Haya sasa jamani, challenge inaendelea. Mnaujua huu? Challenge inaendelea. Mtu ambaye comment yake haitajibiwa anapewa jezi. Sio jezi zote, jezi moja. Kama ni mtu wa Simba, Simba zipo aina zote. Mnajua kabisa siwezi kuchukua hizi jezi zote eti nivae. Lakini sharti inabidi wewe umeifollow page ya Mweusi Family. Washindi walio kwenye ile iliyopita au hapa na watangaza sasa hivi majina yao. Wengine na wa DM hata hamjibu. Sijui account mnatumia za watu. Na watangaza washindi kwa mara ya mwisho. Msipokuja DM niwape hela zenu basi. Jezi hizi hapa. Cha kufanya comment chochote. Ukiweza mzibia riziki mwenzako, lakini uombe na wewe watu wasicomment kwako. Comment yako isipojibiwa basi jezi ni ya kwako. Na uje DM uwe active. Usitumie account ya mtu. Usitumie simu ya mtu. Tumia simu yako. Kama comment yako haitajibiwa, lakini uwe umeifollow account ya Mweusi Family. Lengo ni kuwa na wanafamilia. Sasa wanafamilia huwezi kuwapata hivi hivi. Lazima na wao wape chochote kitu. Wanafamilia, let's go. Comment yako isipojibiwa, basi wewe unajipatia jezi. Jezi hizi hapa jamani. Bure, eti bure. Ni bahati. Sasa ujaribu nyota yako wewe sasa. Kama una gundu, bora uache tu hata kucomment, lakini kama una bahati, basi wewe siku ya leo utakuwa mshindi. Watu wasipo comment ndani ya masaa 24. Zile za kwanza nilishindwa kutangaza, nilikuwa Dodoma kwenye show, lakini washindi wetu waliopatikana hawa hapa. Wengine nimewa DM, lakini katika hawa washindi kuna washindi wawili walikuwa hawajaifollow page yetu. Hawaja commentiwa chochote, comment zilikuwa nyingi jamani. Comment 15,000. Nimefanya kazi sana kupekua watu walioshinda. Lakini hapa kuna Hamza Abdala, wewe ulikuwa hujaifollow page yetu lakini hukukomentiwa, kwa inabidi upewe 30,000. 30,000 badala ya 50,000. Ungekuwa umecomment, hawakucomment lakini page yetu ulikuwa umeifollow page ya Mweusi Family, ungepata 50,000. Janet _ official, wewe ulikuwa umeifollow page yetu na nimeku DM haujajibu. Kwa inabidi uingie, kama unaona au kama mnamfahamu mtu anaitwa Janet_ official, mwambie kuna 50,000 yake. Ani DM, anitumie namba na jina linalotoka kupitia account hii ya Janet official. Kuna Mduni Juma. Mduni Juma, na wewe ulikuwa hujaifollow page yetu, umeshinda 30,000 sio 50,000. Kwa hiyo inatakiwa wewe uwe umeifollow kwanza page ya Mweusi Family, uwe mwanafamilia. Lengo ni kutafuta familia, lakini familia iwe imepata kitu chochote. Happiness_ cute, wewe uliifollow page yetu, kwa hiyo una 50,000 sawa. Na baby_rahma official. Hiyo jina refu hilo ndugu yangu. Usingeati suna wazazi. Jamani mna wazazi, andikeni majina ya wazazi wenu. Sawa. Kuna baby rahma, ya ndio javi javi papi. Na wewe umeshinda shilingi 50,000. Kwa hiyo inabidi mnicheki DM. Wengine nimewacheki, nitumieni namba za simu ili niwatumie kilicho chenu. Nyie ni wanafamilia. Familia, let's go. Jezi hizi hapa. Zote zipo, kitaka ya anja, ile ya golita. Ila Yanga. Tabia ni mmeandika maka mikono. Wanze mbona hawakuandika? Na sijui ni mawato ya Alikamwe, sijui Pilipadinyo, sijui ni nani. Au Manara ndo kawaambia waandike mkono ile ya umuhimu. Nyekundu hii hapa zimeandikwa sanda. Hii sanda maana yake nini? Mimi by the way jezi ni kali, kwa hiyo sijanunua nivae. Mimi za kuvaa ziko ndani au muda wote napata. Unachotakiwa kufanya ifollow page ya Mweusi Family, alafu omba Mungu watu wasicomment, na wewe uzibie riziki watu. Kwa watu comment, lakini kwako tulia. Sawa, ukishinda unapewa jezi, unaipata. Ni check DM, utaangalia uko wapi. Kama upo mkoani utatumiwa hela inayolinga. Utaenda sehemu utauliza jezi huko wanauza shilingi ngapi unaoitaka wewe, utatumiwa pesa, lakini unicheki kupitia account ya Mweusi Family. Thank you very much, let's go. Tuombe Mungu sasa watu wasicomment, na wewe waharibie watu.